الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، sitaki kuchukua wakati wenu kuwekana sana baada ya maneno mazuri tuliyosikia kutoka kwa mgeni wetu fadhila Sheikh Hassan بن محمد بن محمد حفظه الله تعالى مgeni wetu aliyekuja kutoka nchi jirani ya Tanzania katika mji wa Arusha. Jana alikuwa na khutba ya Jumaa katika Masjid Umm Kulthum جزاه الله خير، na baada ya hapo akawa na muhadhara katika Masjid Rahma Bakarani kwa Sheikh wetu Sheikh Bahir حفظه الله. Na leo alikuwa na ziara za kutembelea baadhi ya madaris na muhadhara amekuwa nao leo katika Masjid Musa huu ambao tumeusikiza baada ya sala ya magharibi, na kesho atahitimisha insha Allah taala. Kisha baada ya ziara hiyo atakuwa ni mwenye kurudi katika mji wake na kwenda kuangalia jamaa zake na wale ambao amewaacha huko. Mi nataka jambo moja tu ambalo ndugu zangu Waislamu nataka niwakumbushe katika muhadhara wa leo. Wajua, tukisikia mambo kama haya na tukipata maneno mazuri mfano huu, yatakiwa tufanyie kazi. Dhalika dhikra liman kana lahu qalbun au alqa samaa wa huwa shahid. Sheikh, katika jambo la kwanza alilotaja tu kwa sababu ya shukurani, ni sitaki nisahau, katika istiqama jambo la kwanza alilolitaja ni islahul qulub, kutengeza nyoyo zetu. Nyoyo zetu kama sisi Waislamu tunatakiwa tuzitengeze, kwa sababu nyoyo zina maradhi mengi. Mtu anaugua sukari, presha, maradhi mengine ya kuvimba miguu, siku ya kiyama hatokwenda kuulizwa kuhusiana na sukari wala presha, lakini atakwenda kuulizwa kuhusiana na maradhi ya moyo. Kwa nini ulikuwa na chuki na mwenzako? Kwa sababu chuki ni maradhi, lakini mtu aweza kuugua chuki na asijue kama anaugua chuki. Uhasidi ni maradhi, lakini mtu anaweza kuwa augua maradhi ya uhasidi lakini asijue kwamba anaugua. Kwa hivyo hii mada ni mada muhimu sana. La kumalizia, Sheikh alipokuwa anazungumzia masala ya istiqama, tumesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho asbabu, na tukasikia thamarat sababu na faida za istiqama katika sala. Subhanallah, kama unazingatia, ilikuwa ni istiqama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Istiqama kuanzia mwanzo mpaka mwisho vipi? Kwa sababu katika sala hapa kuna aya ambayo ndio iliona dua, aya peke yake katika sura Al-Fatiha umeomba istiqama mara nne. Kauluhu taala ihdina sirata almustaqim. Almustaqim ni katika mushtakati ya istiqama, yatokamana na hilo neno istiqama. Kwa hivyo tukaomba mara nne ihdina sirata almustaqim, imama katufikiliza mara mbili kwa sauti ya jaharia, alafu sisi ambao walikuwa ni maamuma tukawa tunaomba tena mara mbili, na hizo ni mara nne tumejifundisha katika somo kama hili. Sala ikatufundisha somo la leo istiqama, kuanzia jambo la kwanza kwamba unakuwa na istikama kwa ajili ya Allah. Unaposimama, jambo la kwanza Allahu Akbar, waanza na Allah. Takbirat intikalat, Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allahu Akbar, Allah. Ni ngapi hizo? Istikama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na sala ikafunga na istikama. Sala inafunga na istikama namna gani? Ulipoanza na Allah na sala imemalizika na Allah. Jambo la kwanza tulimsikia imamu akitusomea hapa au akitamka jambo la kwanza baada ya kusimama katika sala ni Allahu Akbar, ameanza na Allah. Na alipomaliza wakati wa kutoa salamu alisema assalamu alaykum wa rahmatullah, kamaliza na Allah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Fabadaa bilafdhil jalala wakhtatama bilafdhil jalala, kuonyesha istikama ambayo muislamu anatakiwa awe nayo. Ndugu Waislamu, furaha yangu ni kwamba huyu ndugu yetu Sheikh Hassan Muhammadain ni kijana bado chipukizi. Hili ni jambo la nifurahisha.
ni katika maduati sasa tunajifakhiri nao katika maduati vijana walioinukia ndani ya East Africa Afrika Mashariki. Lakini pia jambo la furaha kwamba amesoma hapa kwetu. Amesoma Majlisi al-Maarif takriban miaka 8 au 6 akasoma kulia dirasati al-Islamia hapa Kisauni. Walillahi alhamd. Na alipomaliza katika jambo ambalo yeye mwenyewe wala hana haja ya kutaja. Lakini mimi nataja tu kwa sababu tuone kuwa mtu anatakiwa kijana afanye bidii katika talabul ilm kama vile tulivyosikia. Katika mtihani wake aliyokuwa akiufanya katika kulia dirasati al-Islamia hapa Kisauni, Allah tabaraka wa taala amejalia vijana wachache akiwemo ndugu yangu Hassan akapata scholarship full ya kwenda kusomea magister dirasatul ulia, kwenda kusomea degree ya pili ambayo ni masters kule Sudan. Walillahi alhamd, kwa sababu ya bidii na kwa sababu ya hirs na kwa sababu ya raghba na kwa sababu kwamba yeye ni kijana tangu yuko Kikambala mpaka kuja Kisauni alikuwa na heshima kubwa. Utaona namna watu wanavyompenda na namna watu wanavyomchukulia, na dalili ni kwamba leo hapa tumeona yuko hapa. Angalia maimamu wenye kuhifadhi Qur'an ni wangapi, imamu huyu, hafidh huyu, qari huyu na yule mwingine imamu kule. Hii ni bishara nzuri na ni ishara ya kuonyesha kwamba kitabu cha Allah tabaraka wa taala kikishughulikiwa vile vile kiwe na adab, kiwe na adab. Na huyu kijana jazakallahu khair, Allah tabaraka wa taala amemjalia ni mdogo, lakini walillahi alhamdu tunashukuru, tunashukuru sana. Kwa hivyo tunachukua fursa hii, sitaki nichukue muda zaidi ya hapo, lakini tunakushukuru alaf Sheikh Hassan, na inshallah ukirudi Arusha, ukirudi Arusha peleka salamu zetu kwa watu wa Arusha. Na hii makamu ilikuwa ni ya Sheikh Bahero leo, kwa sababu yeye Sheikh Bahero amekuzuru kule, lakini kwa leo kwa vile hakuna, kwa niaba yake pia na mashehe wa Kimombasa, sisi talabatul ilm tunatoa shukran na wasalimie sana watu wa Arusha, na TV yake tuiangalie sana. Ana TV ambayo hutoa mawaidha yake na khutba zake za Ijumaa, yaitwa Muhammadaini TV. Muhammadaini TV ukisubscribe utakuja kuona mawaidha yake na khutba zake anazozitoa katika sehemu za Arusha na sehemu nyingine za Tanzania tofauti tofauti. Kwa hivyo tunashukuru na Allah mjalie katika maduat ambao inshallah umma utanyanyuka kwa ajili yao, na Allah tabaraka wa taala jalie juhudi yake fi mizani hasanati yauma nalqa ya rabbal alamin. Hadha wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahsantum wa jazakumullahu khayral jazaa.